Mimi ni mkaji wa Kisumu. Katika mazungumzo ya opposition leader na mheshimiwa William Ruto, hatuoni kama ni ubaya. Juu kama ni ubaya, ubaya yenye ilikuweko ni maandamano. Na kama watazungumzia mambo ya Kenya vile Kenya itaendelea, first of all uangalie uchumi wa mwananchi. Mwananchi yako juu sana, juu mwananchi huyu ndiye analipa kila kitu. Juu kama sahi kama watoto wanafukuzwa kutoka shule na mwananchi ndiye anatafuta. So kama wanazungumza washungumzie kuhusiana na wananchi na vile wananchi juu vile wananchi wataishi na uchumi yenye serikali yetu iko. Sisi hatuoni ubaya kwa mazungumzo yao. Jutshazoea wa Kenya kuende election na kukuja kupata handshake. So hatuoni vitu vibaya hizo. Ile tunaomba tu ni maisha ya mwananchi ikuje chini, aweze kupata karo bila anaweza somesha watoto wake na bila anaweza pata maisha yake kuendelea. Jusai kama maisha iko juu. Na maisha iko juu juu ya opposition leader na kiongozi William Ruto. Na kama wamekubaliana kuongea, waongee na wa discuss vile maisha wananchi watakuja chini, sio kuongea, waongee waangalie vile wataendelea na mwananchi yako chini. Waongee wakiangalia mwananchi yako wapi na wako wapi. Kitu yenye wakae wakijua, vidole toshani, binadamu watoshani. Na wananchi kuna baadhi ya wengine biashara yao ndio wanasomesha nao watoto. Biashara hizi ndio analipa nao nyumba. So Raila Molo Dinga na William Ruto hiyo siku yao kuongea, mimi naomba waongee na mazungumzo yao waangalie wananchi, wasiangalie wao, wananchi tu peke yake. Ndio wananchi ndio wanapiga kura. Na wakiangalia wao wakae wakijua 2027 hii kitu yenye imefanyika hii 2023 hatungependa ifanyike tena 2027, manake tumechoka. Ama namna gani? Yes, nimekubali waende wasikizane, lakini Raila mheshimiwa wetu na President Ruto waende wakae chini na Raila aeleze Ruto vile alituahidi at bottom up. Sasa bottom up itakuwa up bottom. Kama mimi conductor, tunaumia sana upande wa sekta ya matatu. Alitoa mafuta itarudi chini, lakini inaendelea tu juu. Unga juu, sukari juu. So, what I want to do is, Ruto do is, atusaidie. Waongee vizuri, wakae chini, apunguze maisha irudi chini. Hiyo naweza sema. Raila zikubali, maana kama yote tunaumia. Uchumi ni mbaya, Raila ambie uchumi ni mbaya. Hiyo tu waongee. Asema IBC pia, itaangalie pia. Saba pia, tuangalie. Hivyo tu, Raila usikubali na Uhuru Mwigai Kenyatta msikubali hiyo maneno. Ruto ni kichwa ngumu sana. Watu wasaidiwe. Unaona? Aulize kwa kina Kibaki the late, Moi the late, Uhuru Kenyatta the late. Aulize manner of president. Azitucontrol na kichwa ngumu. Sisi ndio kichwa ngumu kuliko yeye. Raila ndio kichwa ngumu kuliko yeye. Uhuru Mwigai ni mtu mzuri. Alienda kuangaisha Uhuru Kenyatta kwa kijana yake. Ya nini? Ndio alimaliza kazi yake vizuri na ni msungu. Uhuru, kama unanisikia, Mungu akusaidie, utusaidie. Asanteni sana. Mimi nimefurahi. Mimi kitu niliomba hao wawili wafanye, waache chuki, kwa sababu hata Biblia inasema hata mwenzako akiwa amekukozea unaweza mshamee. Washameana, wakae chini, waongee, wasikie eti Kenya inataka nini, kwa sababu au ndio viongozi ambaye Mungu aliwachagua waendeze Kenya. So waendeze Kenya na upendo. Wakikaa na upendo na wanaweza saidia wananchi, kama sisi watu wa bodaboda tunawateseka juu ya bei ya mafuta, kwa sababu bei ya mafuta ikikuwa juu, mimi nikipata customer nikikwambia bei ni hivi, anakataa kwa sababu hawezi, akona pesa kidogo. So wakikaa chini Raila na Ruto waangalia bei ya mafuta, warudishe bei ya mafuta chini, ndio isaidie mwananchi Mkenya, anaweza enda pahali alete mali akuje nayo Kisumu, atoe mali Kisumu aende nayo Nairobi. Hiyo ndio kitu nilifurahi. Wakae chini waongee, na sana sana waheshimiane, wasikae na chuki. Kama Ruto ni mbaya, Raila amsamee. Kama Raila ni mbaya, Ruto amsamee, na ndio wakae chini waongee. Mimi nimeshukuru sana. Asante.
lako? Kwa majina naitwa Lawrence Otieno. Sisi tulikuwa tunataka venye uchumi umepanda, tam sema kama sasa mtu anafanyia shilingi 500 na 600. Uende upate unga imeisha kwa nyumba, sukari pia imeisha. Sasa sijui uanze wapi na unaumalizia wapi. Sasa tunaomba bei uchumi irudi chini, gharama irudi chini. Asanteni.